Ukiniambia mbunge wa Kisauni Bezimba, najua kwao. Nitakwambia ni pale Mgongeni na kwake ni pale Nyali. Ukiniuliza mheshimiwa Mari Mwinyi, nitakwambia kwao ni pale Changamwe. Nishakwenda paka kwake. Badi Twali kwao ni Jomvu, nyumba yake naijua, nishafika. Ukiniambia Machele, najua ni huko Mvita, sijui ni wapi, lakini najua anakwao pale Mvita. Hata huyo governor nasikia anakaa kule Ganjoni Ganjoni, ana nyumba huko. Mimi niwaulize huyu wenu wa Nyali, nyumba yake ni ipi hapa Nyali? Nawauliza, niambieni tu kwake ni wapi hapa Nyali. Wajua ni jambo la kusikitisha, kwa miaka saba jamaa anakaa kwenye hoteli pale Bliss. Pale Bliss hapo tu Naivas hapo. Kuna hoteli hapo inaitwa Bliss. Kwa miaka saba jamaa anakuja, anafanya siasa, analala pale, anarudi zake Nairobi. Ni kama wale watu tunawatuma wanaenda kufanya kazi Dubai, wanaenda kufanya kazi Saudia. So wanaenda kuchuma. Waleto wapi? Waleto wapi? Na yeye amekuja kuchuma hapa. Kwa sababu kama una hoteli wewe unataka kufanya nini hapa? Amekuja kuchuma. Na anachuma kupitia nyinyi. Ni ndugu zangu, ni jambo la aibu. Mimi niko radhi nichague Mkamba, nichague Msomali, nichague Mbaluya, nichague Meru, lakini nijue amejenga pale. Nikimtaka nitakwenda pale nikamwone. Leo mimi nahudumia watu wa Kazandani na Nyali kushinda yeye, kwa sababu watu wa Kazandani wanajua paka kwangu ninapokaa. Kila siku, hata hivi asubuhi nikitoka nimekutana na watu wa Kazandani. Mmoja amekuja sijui anataka pesa ya dawa ya hospitali, ametoka Coast General, mwingine sijui ni school fees, sijui ni nini, kwa sababu wananijua. Wengine wananitembelea pale kwa petrol station, wanajua niko hapo, wananivamia hapo. Ndugu zangu, nawaambia mama zangu na ndugu zangu, chagueni kiongozi ambaye unajua utamfikia. Huwezi kuongozwa na kiongozi anakaa kwa hoteli kwa miaka yote. Leo anasema nataka ugavana. Tupatie gavana mtu anakaa kwa hoteli jamani. Basi hata kama wewe wajiona mwerevu, si ungekuja ukajenga kijumba hapa Kazandani ukasema jamani, pale ndio kwangu, pale mimi ndo naketi, mkinitaka mtanipata pale. Nawauliza tena, nani anajua kwake jichopevu nitampa tenga? Tenga, unipeleko nishike mkono, unaambie hapa ndio kwa jichopevu hapa. Hapa ndio kwake au hapa ndio kwao? Niambie. Yuko? Yuko hakuna? Wangapi wanasema hawatujui? Nione kwa mikono wale wanasema hawajui. Ah, yani hii nyote hamjui. Na mkampa kura. Mna mapenzi watu wa Kazandani. Kazandani mna mapenzi. Muna mapenzi makubwa. Basi mapenzi nipeni na mimi. Hayo robo tu nipeni na mimi, nipende tu hivyo.